mbunge wenu Bwana Dick Maungu aliletwa kwangu nyumbani kule Kisumu na Ombima ya Kwaranganyi. Akaniambia mimi tie ako na sherehe siku ya leo, anataka mimi nije hapa siku ya leo. Nikamwambia siku ya leo mimi niko na shughuli kule Kakamega, lakini akasema ninapita tu dakika kidogo alafu naenda Kakamega. Nikamwambia kama ni namna hiyo mimi nitafika, manake Luanda ni nyumbani kwangu, nitafika Luanda nionane watu wa Luanda ana kwa ana. Nataka kutoa shukrani kwenu sana nyinyi watu wa Luanda kwa kusimama imara mweka hii yote na sisi. Nyinyi mnasimama imara mkisema mtafanya na mnafanya. Kwa hivyo natoa shukrani sana kwenu. Hapa Luanda mimi si mgeni. Tangu nilipokuwa mtoto mdogo nilikuwa nakuja hapa Luanda. Na Jaramogi alikuwa na marafiki hapa. Maganga Okwaro hapa. Nimeona mama hapa hapa amekuja kunisalimu hapa. Tulikuwa nakwenda na Jaramogi hapa. Pale kwa Mbalanya Mwakwe. Hapo kwa duka mimi nilikuwa nalala hapo kwa duka hapo. Alafu kulikuwa iko hapo duka nyingine ambayo ni ya nani dada ya marehemu Achengo Neko. Akuwa naitwa nani Margaret. Margaret Amolo Walala. Hata hiyo duka bado yuko mpaka wa leo hapo. Isitoshe mtoto yangu ameolewa hapa hapa hapo Ipanga. Hapo hapo Ipanga. Mimi nyawana hapo. Yukata miku na mjukuu hapo. Sio. Alafu nyanya yangu moja alikuwa anatoka hapa hapa Bisiekwe. Kwa Nganyi. Dorka Wangia. Nyambichi. Yeye alikuwa ni bibi ya Raila ambaye mimi nimetajwa. Na yeye ndiye ameleta wasichana wengi kutoka hapa kule kwetu Bondo. Malewa huko. Kwa mimi nikifika hapa mimi niko nyumbani. Na nyanya ya mama yangu vile vile anatoka hapa hapa kwa nini? Hapa kwa Wanyori hapa. Kwa hivyo biziki nikija hapa mimi niko nyumbani. Nafurahi sana. Lakini nyinyi mmekuwa na msimamo. Nyinyi kila mara mnapiga kura vile natakikana. Sasa huyu mbunge wenu yeye ameingia katika bunge, yeye bado kijana namna hii, yeye ni injinia kama mimi. Na naona yeye ako na maono. Ana ako na maono na vile vile kiona yeye si mtu ambaye anapayuka payuka. Yeye na usoti huyu. Usoti sawa sawa kabisa. Kama mimi nataka hawa wawili, hawa sasa ni watoto yangu. Huyu usoti akisimama katika seneta na nguruma, anakuwa kama simba. Tena yeye harudi nyuma, akisema tunaenda tunaenda. Nasema sasa nataka wao wafanye kazi pamoja hapa eneo hii ya Vihiga. Sawa. Hawa ni watoto wangu. Huyu ni DAP, huyu ni ODM, wote ni Azimio. Si ni Azimio? Asanteni sana. Sasa mimi najua changamoto ambayo ni mko naye hapa. Najua shida ya maji iko hapa. Hii mambo ya maji mpaka tupate suluhu ya kudumu. Maana yake hapa iko Mtoriala pale, iko na maji mingi napeleka huko ziwani huko Kisumu. Na hapo iko ngambo ile Yala, iko ile Siaya water inaitwa Sibo. Lakini hapa natakana iwe na mradi ya maji ambayo inatoa maji kutoka Mtoriala inaleta mpaka hapa ili watu wawe na maji ya fereji inaingia kila mahali hapa. Sinawezekana? Sinawezekana? Yale tulisema, sisi tulisema tutafanya. Sisi tulitembea pamoja. Na vile mnajua, yale yalifanyika, sasa inajulikana. Lakini sasa mnajua hali ya maisha iko mbaya zaidi hapa kwenu. Nyinyi wote mnalia gharama ya maisha iko imepanda juu.
tumenalia gharama ya maisha, bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya sukari, karo ya shule, si kila kitu imeenda juu zaidi eh? Sasa vinavyojua kuna kima chao chiko motoni. Tulimshinda yeye na kura milioni 2,100,000. Tumelewa hiyo? Tumelewana hivyo? Hiyo ndio ukweli mtupu. Juzi yeye anasema tio ile nyungu ambaye matokeo iliingia ndani yake ilifunguliwa. Haijafunguliwa mpaka wa leo. Lakini ukweli iko ndani ya ile nyumbu inaitwa server. Tumesema tunataka hiyo server ifunguliwe, wataalamu angalie, julikana kura ilipigwa namna gani. Tuelewana vizuri? Swali hiba. Unataka tuwaache waende naye au sisi tuende tukomboe? Ngapi nasema tukomboe, nione mkono hapa. Tukomboe. Sisi tumesema tunataka ushindi wetu iheshimiwe na tirudishiwe. Tena vile vile sisi tumesema katika Jamhuri ya Kenya katiba imesema uwezo iko chini ya wananchi wa Kenya. Na wananchi wanaweza kutumia hiyo uwezo wao peke yao direct au kupitia kwa wote ambao wamechagua. Kwa hivyo tunasema wa Kenya wanaweza kutumia hiyo uwezo yao na wataweza kutumia. Ndio sababu tumesema tunataka hiyo mambo ya server ifunguliwe ili ijulikane kitu gani iko ndani yake. Pili tumesema tutaki bwana Ruto aunde tena tume ya uchaguzi peke yake mpaka sisi tushirikishwe. Tatu tumesema gharama ya maisha mpaka irudi chini ndani ya siku 14. Sasa imebaki siku 11 peke yake. Moja peke yake. Ikifika siku hiyo tutaambia nyinyi kujeni. Mtakuja? Mtakuja? Wangapi wako tayari kuja nione mkono? Sasa sisi kama Wakenya tumesema Wakenya ni watu ambao ni wachangamfu. Watu ambao wanafuata sheria. Tumeambia kwamba nyinyi msizidi kila mara kwa mara kutisha Wakenya atumike na uwezo. Uwezo ni wananchi wa Kenya peke yao. Sio nyinyi ati kama serikali. Tumesema vile vile nataka watoto wetu wapate fursa ya kusoma. Wakati hii karo ya shule imekuwa juu zaidi. Vile wazazi wamesema ati hii junior secondary imekuwa ngumu zaidi. Sisi tulisema kwamba tukiingia hiyo itakuwa free, itakuwa bure. Unataka iwe namna hiyo? Unataka iwe namna hiyo? Tulisema vile vile ati wale watu maskini tutawasaidia. Wale wamama wajane ambaye wana watoto lakini hawana mabwana tutawasaidia. Tulisema vile vile maskini kabisa tuwapatia nguruwe 6. Sema najua haya. Na masomo itakuwa bure, sio? Tulijua pale sisi tutatoa pesa. Bwana Ruto alikuwa anatoa ahadi ambayo ahadi mbaya ilikuwa haina maana yake. Ni kama kunyamba kwa punda. Hakuna chochote, akisimama anasema tu uongo. Mliona yule makamu wake anasema ati Kenya ni kampuni. Ati kampuni kampuni. Wengine wako na hisa kubwa, wengine wako na hisa kidogo, wengine hawana hata chochote. At some have got more shares, others have got less shares, others have no shares. Sasa kama ni kampuni, wewe unafanya nini huko? Wewe mtu wa nini wa Luanda, ati wewe huna shares. Sasa wewe si unatoa ushuru? Si unatoa ushuru? Kila Mkenya anatoa ushuru. Mama akenda pale kwa duka akinunua sukari, ametoa ushuru. Akinunua chumvi, ametoa ushuru. Akinunua kibiriti, ametoa ushuru. Ukikunywa Coca-Cola, ametoa ushuru. Ukivuta sigara, ndani yake. Ukikunywa ile one for the road, hiyo ndani yake.
Iyo ni ushuru ambayo wanarogota kwenu hapa usiku na mchana, upende usifanye nini? Lakini kifika wakati ya kuajiri watu, wanaajiri watu yao peke yao, kabila yao peke yao. Tumesema ya kwamba Kenya si mali ya Bwana William Ruto na Rigathi Gachagua. Tumesema Kenya wa Kenya, sivyo? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na mko tayari? Watu wa Luanda mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Watu wako tayari, nioni mikono tena, nioni mikono tena. Asanteni sana. Mungu awabariki. Asante sana, wapi makofi ya baba.